Tanzania. Kama kawaida, karibu katika kipindi chako cha kuwa uyajue na kuwa uyaone. Mbele yangu tunaye kijana anaitwa Utofioro. Utofioro, leo umetuandalia habari gani leo? Habari iliyonifikia hivi punde katika tableti langu la mkononi, na waona punda wawili wakifanya upunda wao huko maeneo ya Amani. Punda hao yasemekana ya kwamba lilianguka kontena huko bandarini Malindi, na kontena hilo lilikuwa linapunda takribani 859.5.A. Punda hao walikuwa walikusudiwa kutoka katika nchi ya Uturuki na Israeli, ila punda hao walihairi kutokana na tabu na shida za walaunga wa huku nchini duniani. Ndipo walipoamua kujigeuza njiani na kujigeuza kuwa punda, lakini walikuwa ni farasi. Sheha wa shehia ya Amani, Bwana Abbas Mapunda, tumefanikiwa kukutana naye machweo na kuongea naye kinaga ubaga kutaka kujua umbea kuhusiana na punda hao. Ndipo aliposema ya kwamba hatokata kamba punda sehemu yoyote isipokuwa breki yake ya mwisho ni Amani. Ni mimi Utofioro kutoka hapa Kuzani, nimeshindikana na wazee wangu. Karibu. Okay, kama kawaida, hiyo ni habari ya kwanza ambayo imejiri kutoka kwa Utofioro.